Maziwa mama humkinga mtoto na magonjwa. Ndugu mfuatiliaji wa vipindi vyetu hapa Fahamu Afya Online TV, ninakualika tena kuungana na mimi katika kuchambua mambo muhimu ya kujifunza katika aksi zetu. Imeandaliwa na Julius Titus na ninene kusomea ni mimi Meki Mchane. Kabla sijasonga mbele, na kuomba usubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata video za masomo yetu pindi tu tunapoweka. Leo tunaenda kuangazia juu ya faida 9 za mama kumnyonyesha mtoto maziwa pekee kwa miezi 6 ya mwanzo. Namba 1, maziwa ya mama yako tayari muda wowote. Hayahitaji maandalizi yoyote, ni swala la mama kula na kunywa vyakula vya maji maji tu ili kuhakikisha maziwa yanapatikana kwa wingi. Faida ya pili, maziwa ya mama yana virutubisho vyote vinavyohitajika na mtoto kwa kipindi chote cha miezi 6 ya kwanza. Hivyo haipaswi kumpa mtoto kitu kingine chochote miezi 6 ya kwanza, hata maji. Namba 3, maziwa ya mama yanamlinda mtoto asipatwe na maambukizi ya njia ya hewa na pia maambukizi ya matumbo. Faida ya 4, maziwa ya mama ni rahisi kumengenywa na tumbo la mtoto. Namba 5, mama kumnyonyesha mtoto maziwa yake pekee humkinga mama asipatwe na saratani ya matiti pamoja na saratani ya mifuko ya mayai. Namba 6, mtoto kupata maziwa ya mama kwa usahihi humsaidia mtoto kutokupata matege na upungufu wa damu. Namba 7, maziwa ya mama humfanya mtoto kukua akiwa na afya njema ya akili. Hivyo mama endapo atamnyonyesha kikamilifu kwa miezi 6 ya mwanzo, mtoto atakuwa akiwa na afya njema ya akili. Namba 8, mtoto kunyonya maziwa ya mama huboresha mahusiano bora kati ya mama na mtoto. Mama ambaye anamnyonyesha mtoto mara kwa mara na kwa muda mrefu zaidi ndani ya miezi 6 ya mwanzo bila kumpa kitu chochote, uhusiano utakaotengenezwa ni bora zaidi kati yao. Namba 9, mama huweza kutumia njia hii ya kumnyonyesha mtoto kama njia ya uzazi wa mpango. Cha muhimu hapa ni kuhakikisha unafuata maelekezo ya mtaalamu kwa usahihi kabisa. Makala hii imeandaliwa na Julius Titus na kusomwa nami Meki Mchane. Ni kukumbushe pia kama bado hujasubscribe YouTube channel ya Fahamu Afya na pia kufollow kwenye Instagram ya Fahamu Afya na Twitter Fahamu Afya. Unaweza kufanya hivyo muda huu, lakini vile vile kunifollow mimi msomaji wako Meki Mchane katika Instagram na Twitter kama Meki Mchane. Asante, tukutane wakati mwingine.